Ilikuwa mwaka wa mbili sufuri moja saba ndipo Benki ya Dunia ilipoungana na serikali ya Kwale. Ugatuzi wakaleta mradi wa nari kwetu Kwale. Pongezi Gavana Mvurya, pongezi Fatuma Achani, pongezi Narigi kwa kuleta maendeleo Kwale. Pongezi Gavana Mvurya, pongezi Fatuma Achani, pongezi Narigi kwa kuleta maendeleo Kwale. Chanda chema huvikwa pete, nasi twakuvika pete.